Sisi kama mkoa wa Arusha tumeamua kuteka advantage ya uwepo wenu hapa. Na furaha nilionayo ni kwamba tuliomba kibali kwa Mheshimiwa Rais akalizia, na tayari kaka yangu Nehemia pamoja na waziri wetu Mkumbo amekubali. Mmepata bahati nyinyi mnakutana na wakuu wa taasisi na mashirika, mnafahamiana. Lakini wafanyabiashara wa Arusha kuwapateni nyinyi wanapata changamoto. Na wengine wanakutana na watu wanakuambia mimi mzee Sefue namfahamu sana. Wewe weka utaratibu, anaweka tiketi yake, anataka hoteli ya kulala Serena na nini ili kumpeleka kwa mtu ambaye wakati mwingine hata namba yake ya simu hana. Sisi tumeamua kama mkoa na tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa baraka zako. Siku ya kesho tumewaandalia sherehe ndogo lakini ni kubwa. Kuna ng'ombe kama 200 hivi watachinjwa. Ni kuchoma nyama tu, hakutakuwa na wali wala ugali. Lakini tumewaita wafanyabiashara wote wa mkoa wa Arusha waje wakutane na nyinyi. Na kuna barabara tunaifunga maalum. Itakuwa ni party moja nzuri sana. Pale hakuna atakaye kuja kukuletea kero. Atakwambia tu mimi ni fulani, nafanya biashara fulani, nilikuwa nakutafuta CEO wa bandari au mtu wa mining au ni mtu wa JKCI, nilikuwa nataka tutamani kitu fulani ambacho kitawafanya wao waone nyinyi na nyinyi muwaone wao, tufahamiane ili kesho na kesho kutwa watakapokuja kwenye taasisi zenu wanawafahamu kwamba kumbe yule ndio mwenyekiti wa bodi, yule ni rafiki yangu. Na mahusiano haya yatatuondolea migogoro mingi, yatatuondolea malalamiko mengi, na hakika tutawaondoa watu waliowateka wafanyabiashara na kufanya kama vitega uchumi vyao kwa ajili ya kuwapeleka kwa viongozi. Kwao tunawashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutukubalia ombi letu, na tunashukuru naamini wote mtaweza kuatendi na sio mbali, na baada ya pale uongozi wetu tatupa utaratibu. Itakuwa ni party moja nzuri, hakuna mziki wenye kelele, sehemu ya kula tu nyama. Of course kutakuwa na kuku kidogo ambazo idadi hatuwezi kutaja kwa sababu ni nyingi, mbuzi watakuwepo, tumeweka na kondoo, mambo fulani hivi, nafikiri mnanielewa. Kwa hiyo ninaomba chonde chonde viongozi wangu wote tuweze kushiriki, na wamenipa tarehe 29 siku ya Alhamisi ili wakati session ya Ijumaa inaendelea muweze kuwepo. Na itakuwa jioni kuanzia saa 11 jioni mpaka takriban saa 1. Masaa mawili matatu yanatosha. Angalau tunawaza kwa mfano kila taasisi moja ikifanikiwa kukutana na watu 10 katika taasisi tulizonazo 600 na kitu. Itakuwa ni hatari, si ndio? Lakini mtakuwa umetuondolea kabisa na kutujengea amani. Na wafanyabiashara wa mkoa wetu wa Arusha watatoka kifua mbele ya kwamba serikali yao na watumishi wa serikali wanawajali na wakopenda. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, naomba nikushukuru tena kwa kunipa ridhaa na niwakaribishe tena. Arusha tunawapenda, na nina imani mwakani tutakuwa na mkutano mwingine wa namna hii ili tuendelee kunufaika na kufanya Arusha kuwa ni mji na mkoa wa mikutano ya kimataifa na kitaifa. Asante sana Mheshimiwa Rais.